Sisi kama PMC tukaa chini na director na wahusika wote wa huu mradi, tukakia contractor pesa, na for the last 1 month hakuna kitu imekuwa kiendelea kwa huu mradi. Tulimsainia, as we are talking, mradi umefika 50% over 50%, around 60%, na hajapewa pesa, na ofisi, na shida yetu kubwa ni huu mradi utachelewa. Hata contractor ajifanya atamaliza huu mradi, tunao mradi utamalizika, sababu saa hizi tukaangalia kazi ile nabaki, nabaki ni 40%. Na tukiangalia dilizi nyingi zinaendeleza pesa, tunaona hii mradi inaweza na mpaka mwezi wa 4. Since we started on 26th June this year, we have done 4 months. Na the Wolf project, it is at 60%, and we are hoping to finish by December, the completion time. Kazi imekuwa tukiendelea vizuri. Kulingana na maangano ile tuungana na serikali ya Makueni County, Uganda ajiria mwezi wa 12 tarehe 27 mradi uisha. Lakini kwa saa hii, kwa zile delays zimefanywa, contractor has meet, atafanya nini, has meet ndio anafanya, sababu tuji nini inaendelea, na pesa si ya county, pesa ni ya World Bank. Kwa hivyo naomba Udla Kilonzo na watu wake wakae chini, wajua nini inaendelea, waweke pesa mradi uendelee. Na kama si hivyo, sisi kama wananchi wa Makueni na wananchi wa Emali, sisi tutaenda kwa ofisi ya Mutula tujue ni nini inaendelea, sababu watu bi ni kama chairman wa PMC sio nini inaendelea saa hii. Ni kambo bila. Arabu mimi ni mwanaenda baada ya